Maafisa wa upelelezi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamenasa gari aina ya Toyota Land Cruiser ambalo linahusishwa na gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi katika uchunguzi wa kashfa ya shilingi milioni 26 za kaunti. Maafisa hao walivamia jumba la Delta mtaani Westlands hapa jijini Nairobi ambapo wanadai gari hilo lilikuwa limefichwa. Wanasema kuwa wamekuwa wakilitafuta kwa muda wa siku 10 zilizopita. Jumba hilo kuwa ni ofisi za gavana, waliendesha gari hilo hadi katika ofisi za EACC ambako linazuiliwa. Tume ya EACC inasema kuwa gharama ya gari hilo iliongezwa kupita kiasi kwa lengo la kufuja pesa za kaunti hiyo. EACC pia imebaini kuwa umiliki wa gari hilo haujabadilishwa na kuwa kaunti ya Wajir, kwani rekodi zinaonyesha kuwa linamilikiwa na kampuni ya Cosmos. Kulingana na EACC, pesa hizo zilitumiwa kwa kampuni ya Dayo ambayo mkurugenzi wake wanaaminika kuwa ni jamaa wa gavana Mohamed Abdi. Kabisa.